السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد صلى الله عليه وسلم، صلاة تخرجني بها من ظلمات الوهم، وتكرمني بنور الفهم، وتوله لي ما أشكل أتى أفهم، إنك تعلم ولا نعلم. وأنت علام الغيوب نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفو والانتفاع والإفادة والاستفادة وفوض أمري إلى الله إن الله بشير بالعبادة اللهم نتوسل ببركة نبينا محمد سيد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين ونتوسل ببركة ملاذنا وشيخنا وقدوتنا العلامة الشيخ محمد بن الشيخ أيوب nafana llahu bihima amin nam tunaendelea na ilmu lfiqhi kitabu umdatu salik nusu hangu mimi ni ukurasa wa 3 babulhaidhi huu ni mlango unautaalaki na masala heze, ya hedhi akalu sini uchache wa rika ambalo tahidhu fihi lmaratu anaingia hidhini katika rika hilo mwanamke istikmalu9 ni kukamilika miaka tisa kwa mwanamke huyo haizidi kupungua kido, kidogo ya. akalu sini uchache wa rika ambalo tahidhu fihi lmaratu ataingia hedhini katika rika hilo mwanamke istikmalu ni kukamilika 9s miaka tisa takriban aidhuru kupungua kidogo <clears throat> falauraatuhu kwao mwanamke miaka tisa meelewa akiona damu ni hedhi haina tatizo haina mushkele meelewa yeah. kwa hiyo ndo pale ikawaja izikisheria mwanamki miaka tisa anaolewa akishaingia hivini tayari ni mkubwa huyo aolewa na akapata mimba na akazaa yeah. yeah. lakini serikali itakufunga ukifanya mambo hayo yeah. falauraatuhu laualiona damu kabla tssini kabla miaka tisa sawa ni kwa zama ambazo hizo zama ambazo alionayo damu imetoka la yasau tuhuran wa haidha akukundukii katika nyakati hizo twaharana hedhi utaelewana lakini huwa haidhon hiyo ni hedhi e? mwanaelewa lakini e? mm -hmm. asema e? lauraatuhu lawaliona au la nimeruka ni sawa hapo sawao lau aliiona damu kabla tisihsini kabla miaka tisa ili ambayo ndio istikimali kukamilika eh? lizamanini akaiona kwa zama ambazo la yasautuhuran wa haida hakukundukii mtu kuingia hedhini na akatwaharika maelewa hedhi ni siku saba siku tatu siku tano mpaka kumi na tano maelewa kua kama akiingia hedhini siku kumi na tano ndo, ndo urefu wa hedhi sawa atakiwa patikane twahara sawa siku kumi na tano nyingine upo sasa kama itakuwa izo zama hizo akukundukii twahara na hedhi umeelewa fa huwa hiyo ni hedhi umeelewa lakini wa ila kama si hivyo falaa itakuwa sio hedhi kwayo inawezekana mtoto wa kike kabla ya kufika miaka tisa ikatoka hedhi inategemea na lile umbile kuna wengine milio mikubwa wengine si ana nyingituasema biology eh wala hada apana mpaka kwa mwisho wa hedhi inawezekana mtu ana miaka hamsini pia madaktari ssemamiaka thelathini na tano tu mtu aweza asizae tena akaanza kukoma lakini sheria inatuambia sivyo hivyo hvo fika hata miaka hamsini hata 55 na tano hata, hata, 60, hata 60, damu ya ya yatoka si kitu cha ajabu meelewa wala hadda wala pana mpaka liakhirihi kwa mwisho wa kuona hedhi mwanamke hedhi iakhirihi ni haibun sawa fayumkinu ila lmauti ndio inawezekana mtu akatokwa na damu ya hedhi mpaka afa bado aingia hedhini mwenye asingihedgianataeye ramadhaafunga mwezi mzima wako wanawake namna hiyo pia wakalulhaidhi na uchache wa hedhi ile damu kuonekana kwa mwanamke wakalulhaidhi na uchache wa hedhi yaumun wa laila ni mchana na usiku jamani msikizeni homsikia kagonga wakalulhaidhi na uchache wa hedhi yaumun walailatu ni mchana meelewa na usiku tu aweza mtu akaingia hidhini kitambo hicho tu usi mbwana hana siku tatu huo ni bahati yake mwenye siku moja tu akamwaga damu siku wa pili mwenye ni biarusi aendelee na starehe zake eh waghalibuhu na ghalibu yake ambayo inatokea mara nyingi mara kwa mara meelewa situn au sabu ni siku sita au ni siku saba eh? waghalibuhu na ghalibu yake situn au sabu ni siku sita au siku saba ndio ghalibu ya hedhi mara kwa mara akisema ghalibu ni kile kitu kinachotokea mara kwa mara Aru, au mwaweza kusema ada meelewa mm -hmm. wa akdharuhu na wingi wake hamsata ashara ya uma ni siku kumi na tano kama nilivyosema mwanzo huu ndio mwisho au ndio urefu wa zile damu ya hedhi kukaa kutoka damu ya hedhi ikizidi siku kumi na tano inaitwa ni damulmustahaa ni damu ya mwenye ugonjwa wa damu huyo meelewa sio damu ya hedhi tena ni damu ya mgonjwa meelewa kuna wengine inatokea hivyo meelewa e, waaktharuhu na wingi wa hedhi khamsa ashara ya ummaa ni siku kumi na tano huo ndndionii ndio, wingi wa hedhi eh? ile damu kuonekana ndio damu ya hedhi sawa tarudia mwalimu uliondoka eh? <tipos> waghalibuhu ghalibu ya hedhi ghalibu yake mara kwa mara kutokea ni situ ni siku sita au sabuun au siku saba wa aktharuhu na wingi wake ile damu kutoka chiruchuruchuru chiru, chiru, melewa hamsaa ashara yauma ni siku kumi na tano tahara na uchachewatahaawaakalu tuhuri na uchache wa tahara baina lhaidatain kati ya hedhi mbili hedhi hii ipatikane na hedhi jao yaani mwezi huu kutoke hedhi afu ije hedhi nyingine kwapatikana kitu gani ni hamsata ashara lazima kuwe na siku kumi na tano za usafi meelewa alafu ije hedhi nyingine huo ndio utaratibu meelewa vinginevyo itakuwa kuna matatizo eh? kwa akalu tuhuri na uchache wa tahara baina alhaidatain kati ya hedhi mbili hamsata ashara ni siku kumi na eh? wala li aktharihi wala pana mpaka kwa wingi wake wala li aktharihi wala kuna mpaka kwa wingi wanini, wa nini wa hiyo tuhara ya hedhi maana hakuna mpaka vipi kama mtu ataingia hedhini siku moja maana siku ishirini na tisa yuko nini yuko tuhara kama taingia hedhini siku tatu kwamba siku ishirini na saba yuko nini yuko twahara hiyo hakuna mpaka yategemee na hiyo ghalibu yake atoka siku ngapi umeelewa ile ghalibu ya kutoka hedhi ndio italeta nini wingi wa twahara au chacho wa twahara yake twamaeleka lakini eh? sawa famatara atidama muda wote atakapoona damu fi h katikarikala hedhi ile miaka tisa famatara atidama muda wote atakapoona damu fi fhkatikarikala hedhi sawa akaona damu walau hamile ijapokuwa ana mimba lakini aona damu ya mwawa meelewa atdama lau aliona damu meelewa hai katika rika la umeelewa walau hamile ijapokuwa ana mimba wajaba ma matatruku lhaidhu kutapasa aache yale ambao kunapasa kuacha kwa mwenye hedhi He, meneelewa lakini famadara at haida dama muda wote atakapoona damu fi sinil lhaidi katika rika la hedhi walau hamila ijapokuwa ana mimba wajaba tarukumaa kunapasa kuyaacha yale ambayo tatruku lhaidu huwa akayaacha mwenye hedhi maana tayari ni hedhi ndio maana akaona damu shi mmeneelewa lakini ndio maana shekhe e? faininkaa ikikatika faininkatwa ikikatika ile damu liduni akalihi chini ya uchache wake chini ya uchache wake tabayana annahu hayru haidhi imedhihiri kwamba hiyo sio hedhi tumesema uchache ni yaumun wa laila hasa mtu kaona damu nusu saa tu dakika kumi tu lisaa limoja tu manaelewa hiyo siohedhi e? mm. fainin katwa endapo ita katika ile damu liduni akalihi chini ya uchache wake tabayana imedhihiri anahu kwamba hicho alichokiona meelewa eh, ghairu haidhi siyo hedhi ni mambo mengine hiyo meelewa fatakidhi swala atakuja kuilipa sala fatakidhi swala atakuja kuilipa swala eh. li akalihi endapo ita katika damu kwa uchache sasa au aktari au kwa wingi wake au ma bainahuma au hali iliyo kati ya uchache na wingi fa fahuwa haidun hiyo ni hedhi faini inkatwa iki katika damu li akalihi kwa uchache wa ile kipindi cha hedhi vile kama nusu saa ndeka kumi hivivili tuokata pale nyuma au aktarihi au ika katika zaidi sasa ya ule uchache mwanaelewa lakini siku tatu siku nne eh? au maabaina huma au sehemu ilio kati yao umeelewa kati ya uchache kati na wingi fahua hai hiyo ni hedhi mmeneelewa lakini eh? faini nkatwa indapoita katika damu sawa li akalihi kwa uchache wa hedhi ambao ni yaumun wa laila sawa jamani au aktharihi au zaidi yake ambao nini ni, ni siku kumi na tano mwakumbuka kule eh? au mabainahuma au hali iliyo kati yao umeelewa fahuwa haidhun hiyo ni hedhi eh? wainjawaza aktharahu na itakapopetuka ile damu aktharahu zaidi yake sasa eh? wainjawaza ihipetuka aktharahu zaidi yake fahiya mustahala hiyo ni damu ya ugonjwa ni zaidi ya siku kumi na tano amwagika damu huyo dada huyo ni mgonjwa wamsafisha mwaendelea kufuturu melewa akaendelea aka, aka na hali yake meelewa fahiya mustahala ni damu ya ugonjwa yeye anajisafisha akakutana mumewe akaswali kafanya mambo mengine akajichundia mtakuta hukumu zake hukumisho mwisho eh? wala akamutawila na damu ya mustahaba damu ya umgonjwa wa damu ina hukumu tena ndefu madhkuratun zimetoajwa fi kutubi fiqh katika vitabu vya eh? sawa wa injawaza ambapo itapetuka ile damu aktharahu wingi wake fa faiya mustahala hiyo ni damu ya ugonjwa walaha ahkamun tawilatun madhkuratun fi kutubi fiqh na ina damu hiyo hukumu zake ndefu tu madhukura tunzenye kutajwa fi kutubi fiqi katika vitabu vya eh sawa wasufuratu walkudratu haidun na mtu mwanamke akiona umanjano chini kwenye tupu yake melewa walkudratu akaona uvumbuvunjuvunju vunjuvunju vunju, ni vumbi meelewa wasufuratu na umanjano walkudratu na uvunjuvunju meelewa hiyo ni haidhun sawa hiyo ni hedhi aisafishe mwanaelewa wainraat waktan na akiona wakati daman wa waqtan meelewa na ka na wakati mwingine aona utakatifu ili mradi kuna kuchanganyikachanganyikana eh? wa raat waktan dama akiona wakati fulani damu wawaktan naqaa na, na wakti fulani akaona usafi waqtan damu wakati mwingine aona damu ili mradi yani hana grnt maalumu badilika eh? yaani hana tasema eh? wahakadha na he kama hivyo hali hiyo walamyujawizil hamsata ashara ile hali ya kuona damu na kutoona damu isipetuke siku 15 tano sawa eh? alafu walamyankusu na isipungue majumua dami mkusanyiko wote alioona damu azipungue anyaumin wa laila azipungui kuepukana na siku mchana mmoja na usiku mmoja fadimau wanakau lmutahalilu zile damu zote na utakatifu wote ulioingia katikati kuluha vyote hivyo ni haidhun si meneelewa lakini narudia tena masala eh? wainraat dam, waktan dama aendapo ataona wakati damu sawa wa waqtan nakaa na akiona wakati mwingine utakatifu yani hana control meelewa sharifu nyinyi mimi milimsikize vizuri eh? aona damu wakati fulani alafu wakati mwingine aona usafi sawa wa wakati mwingine aona damu hana control hali zote zinatokea eh? alafu wahakadha na hee kama hivi yani ikaendelea hivyo kuona damu ingine aona utakatifu alafu yujawi, zil hamsaaashara maana damu urefu wake ni siku kumi na tano meelewa vizuri ile hali ya kuona damu na kuona usafi haikupetuka siku kumi na tano zile za hedhi umenaelewa vizuri walamyujawizi lhamsa ashara ile hali ya kuona damu na kuona usafi haikupetuka nini siku kumi na tano mwanaelewa lakini alafu walamyankus na pia haikupungua majumuu dimai mkusanyiko wotu wa zile damu zile damu alizoziona mfano katika zile siku 14 aliziona zile, zile damu mara kaona dakika tano mara leo kaona kutwa nzima mara kesho kaona siku mbili umeelewa ukuzikusanya zile siku na masaa yote umeelewa hazifiki ayaumi walaila laila umeelewa hazikupungua kuepukana na siku na mchana roba ilikuwa sio siku yani, az, yani masaa mfano kaona damu dakika tano leo Jumamosi umeelewa kakaa Jumatatu kaona damu nusu saa kakaa si juma nne kaona damu sijui masaa mawili meelewa ukizikusanya zile damu zote umeelewa eh? kau na ule utakatifu umeelewa lakini ukizua zile damu sawa hazipungui kwa siku mchana mmoja na usiku mmoja yani hazipungui masaa masa aobana 24 masaahn masaa 24 sawa hiyo ndugu yangu hukumu yake damu hizo na utakatifu wote ulioingia inakuwa ni menelewa endapo mwanamke anaona damu na anaona usafi lakini katika hali ile aikupetuka wingi wa hedhi wingi wa hedhi ni siku kumi na tano sasa kitakachoangaliwa je yale matonetone aliyoona katika visaati saati meelewa nusu saa leo kaona deka kumi leo ukaona leo sikona ukivikusanya vina vinalamyankusu Hau majumu haukupungua majumuu dimaa ule mkusanyiko wote wa damu aukupungua kupungua anyaumin wa laila kuepukana na mchana mzima na usiku mzima masaa na nne sawa ile ni hedhu jue lakini kama itakuwa ni chini ya masaa 24 haso hedhi mwanaelewa lakini fadima wa wanakau damu zote ulizoziona na utakatifu wote aliouona almutahalilu ulioingia kati na kati sharifu usimkurubie usim, usim, mwanamke kuluha haibun vyote hivyo ni hedhi sawa tunaendelea Wakalu nifasi na uchacho wa nifasi lahdhatun ni kitambo kidogo uchache wa nifasi watu wengine a kina abdu, awa kina nakina vitwalibi huko bara kuna visa huko uko rombo huko umeelewa mwanamke akashaza shati aitwe wa wakata aje amuogeshe hakuna mambo ao jamani twaelewana lakini na uchache wa hedhi ni kitambo kuna wengine akishazaa pale pale, tu msafi umeelewa huyo aoga wacia mwana mwingine yule amnyonyesha huko ana mimba Ru, rusa ni nguvu zako na, na uji wa mtori tu mpe ashibe umeelewa hab nasubiri zimalizike siku stini kakuambiaa siku 60 hizo bwana ujitie jela bure mke mwenyewe ni mmoja pengine wanaelea lakini haya wakalu nifasi wa nifasi lahdhaun <coughs> ni kitambo kidogo eh? waghalibuhu ghalibu yake mara nyingi 40 yauma ni siku 40. sasa watu hii ghalibu wakaichukua ndio nini ndio nifasi. umeelewa Kumba, ah, lazima akae siku arobaini hakuna mwanamke kazaa kashasafishika kwao ende endekwa mumewe mume apate tabwaaa peki yake endekwa mumewe ambw ah, asubiliwe mpaka amalizarobaini arobaini ipbawa si mwanaelewa lakini ni ghalibu mara nyingi atokea hivi lakini sio lazima eh? waaktharuhu situna na wingi wake ni situna yauma ni siku 60 ndio wingi wa nifasi sawa jamani eh? fainjawazahu akipetuka siku 60 bado aendelea meelewa pampu ina mwaga tumeelewa famustahadha hiyo ni damu ya ugonjwa hukumu yake itakuja huko chini ajisafishe harusi iendelee eh? wayahrumu bilhaidhi wa nifasi na atakuwa haramu kutokana na hedhi na nifasi wayahrumu bilhaidhi wa nifasi ni haramu mtu pamoja na hedhi na nifasi ma yale ambayo yaharumu yanakuwa ni haramu janaba pamoja na janaba wayahrumu bil haidhi wa nifasi ni haramu kwa hedhi na nifasi mtu yuko pamoja na hedhi na nifasi ni haramu ma yale ambayo yaharumu yanakuwa ni haramu n janaba pamoja na janaba ni vile vile eh? wakadhaa soumu na vile vile kufunga kunaongezeka ni haramu kufunga sawa lakini wayajibukalauhu duna swala na kuna pasa swaumu ailipe mwanamke akifungua duna swala kinyume cha swala swala hailipwi twaelewana lakini wayahrumu ni haramu kwa lokua hedhini uburu lmasjidi kupita msikitini wayahrumu ni haramu hasa kwa mwanamke uburu lmasjidi kupita msikitini inghafat talwithahu endapo ataogopa kuutapakaza damu labda stara aliojistiri haitoshelezi vizuri kajistirili mradi hali tofauti jamani watu washindwa hata kupata stara hivi maisha magumu umeelewa akaeka kitambara akiamini vizuri basi asipite msikitini la mwenye kaeka always inaosifiwa imekamilika vizuri imekaa kama ah, basi ana neno eh? wal watu wali walistmnau pia ni haramu kuingiliwa mwanamke aledhini waliistimnau na kustarehe na mwanamke fima katika maeneo ambayo baina surati wa rakaba rukba ni kati ya kitovu na kati ya magoti ni hapo hapo kitangamano meelewa kwenye farji farji faraja hilo usipite kwenye ile faraja meelewa usubiri kwanza meelewa waliistimnau ni haramu kuingilia waliistimnau na kustarehe fima baina surati warrakaba sehemu iliyo kati ya kitovu umeelewa warukba srakaba warukuba na magoti hapo kwenye tupu umeelewa pia watalaku ni haramu kumwacha mwanamke akiwa iko ndani ya hedhi watalaku ni haramu kumwacha mwanamke akiwa ndani ya watwaharatu pia vile vile ni haramu mwanamke kujitwarisha biniyati rafi lhadath kwa nia ya kuondosha hadathi kuna wengine wale mwanamke yuko hedhini lakini ameambiwa aweza akafanya mafauka si mafaukaa sehemu ilio juu ya yashuka mwenyewe huku siju wamchezea ni chuchu sijui ukafanyaje sijui mashavuliafanyajf kashachafuka meelewa nipaka ile damu imalizike ndio aoge nini janaba hakuna twahara halikunani he hakuna twahara hiyo itakuwa nkichaa mwanaelewa mm -hmm. ndo maana yake eh mm -hmm. sawa mm -hmm. watwahara tu na kujitwarisha pia hakufai sawa mm -hmm. mm -hmm. damu endapo ita katika damu tu taharimu saumi kumeondoka kule kuharamishwa kufunga wata na ule uharamu wa kumwacha wamwacha maana damu ishakatika watwahara na ule uharamu wa kujituharisha aweza akajituharisha meelewa uburi lmasjidi na kule kupita msikitini apita tu mwenye maana yuko safi ana neno eh? wayabka lbaki yatabakia aliobakia umeelewa hata tahtasila mpaka nini aoge sawa jamani eh? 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 le ambayo amebakia nafikiri mtangele unywa mtaelewa wayabkalbaki atabakia alosalia hata tahtasila mpaka aoge ndo ayo mengine nayo na atafanyaje yatakwenda ameelewa mm. yote ni tawafi wa masul musafi wahamluhu wa, wa walistimtau yote h ayo yataendelea kuwepo mpaka aoge eh? awezi na mumewe mpaka aoge vipi walauidati lhaida la lau alidai mwanamke hedhi mwanamke hedhi mimi niko hedhini mwanamke amdanganya mumewe walamyaka fi kalbihi na isituke ukweli katika moyo wa mume sidukuha usituke usianguke ukweli wake mume asimwamini mwanamke halalahu watuha ni halali mwanamme kumwingilia mwanamke huyo maana kama kadanganya ameelewa wanawake wana visa vingi eh? watahsiru lmustahala ataiosha yule mwanamke mwenye damu wa ugonjwa ataiosha farija hatupu tupu yake watashuduhu na ataifunga watasibuhu kuifunga ni kule kuichundia kuifunga watashuduhu na ataichundia kuichundia kuitia vitu gani alafu watasibuhu ataifunga utepe kuna utepe ule melewa thuma tatawalla msinuulize sana wenyewe wanake wajua hayo eh? watatawalla kesha, tatawala, kesha tatawala, eh? wala tuakhiruhu wala akutomcheleweshe huko kutawaadhana mengine baada tahara baada ya kujitwarisha akutomchelewesha ila bi biasbabi swalati ila kumcheleweshe kwa kushughulika na sababu za swala kasatiri aaura wa adhani wantidhari wa jamaa hiyo sawa maana akishajisafisha mwenye damu ya ugonjwa pale pale atakiwa swali sawa asichelewe ile acheleweshe na asbabi swalati hiyo ndio sawa mwanaelewa lakini in akharat akichelewesha kuswali lighairi dhalika pasi na sababu za swala sawa istanafati twahara ataianza upya twahara nyingine maelewa kama mwanamke mwenye damu ya ugonjwa alijichundia akajisafisha akajichundia akimaliza aswali akichelewa pasi na sababu za swala atafanyaje ataanza upya eh? wayajibu ghaslu lfajiri watashibuhu walwuduu likuli fariba na kutapasa kwa mwanamke mwenye ugonjwa sawa saa hukumu yake itakuja msta ndio hiyo eh? wayajibu fajr farji na inapasa kuosha tupu mwanamke watashibuhu na kuiti funga utepe likulli kila wakati wa faradhi afanye hivyo aioshe sawa aitie nini nini aifunge utepe alafu atie hudhu eh? wamambii salisalulba na ule ambaye ana kisalisali cha mkojo ma fimatakadama ni kama mwenye damu ya ugonjwa katika aliotangulia hukumu yake naye mwenye kisalisali cha mkojo atoka mkojo mara kwa mara naye nikaa mwanamke mwenye mustahadha ataosha ataisafisha atafunga kitambara umeelewa, ataswali hakuna neno waelewana jamani hmm. kama mtu ajaelewa vizuri basi inshallah allah aulize hakuna neno ha? hmm. wallahu aalam.